semat në taka më kene më atë, nuk ka më këtë këmoni. Të më semat në taka amani i dumë këtë këtë qëtë. Kene në taifë moja. Makabila 44. Hakuna moja ambaye na shinda mwingine. Hakuna moja kwa hapa kwa ruhusa ya mwingine. Hakuna moja mbali alike mwingine. Wote walikuja hapa peke yao. Wana haki wote kama Wakenya. Sisi kama NASA, sisi ni movement ya Wakenya wote. NASA is a movement for the liberation of the people of Kenya from political oppression, of economic backwardness. Na vile tulisema, ziara yetu kaelekea Canada inaendelea. Tukatembea mpaka mji wa Jericho. Sasa tumebaki kati ya Jericho mpaka Jerusalem. Hii uchaguzi inakuja, tutaingia Jerusalem. Sawa? Sawa? Hakuna ile ambayo itakuja kwa urais. Walijaribu, lakini walikuwa nafikiri itakuwa kama 2013. Hii mchezo walicheza ni vile walicheza 2013. Hata 2013 tuliwashinda namna hiyo. Juzi tulipokuwa tunafanya ukaguzi, tukaipata mpaka ile ikatokea 2013. Tulifanya namna hiyo hiyo. Kwa hivyo hata sasa wako pale kwa njia ambayo sio halali. They are not legitimately elected leaders. Lakini mara ile mnaona nipaenda mahakamani, mahakama ilitupilia mbali ushahidi wetu, sio? Tukasema hatukubali, lakini tunaheshimu. Tunaheshimu, tunaheshimu. Wakakaa pale kwa miaka 4, sio? Sasa mbona wakati hii hawezi kukubali uamuzi wa hiyo mahakama? Kwani hawezi kukubali? Kutusi mahakama. Wao ndio walituambia sisi ati mkilalamika endeni mahakamani. Sio? Sasa sisi tunaenda mahakamani. Sisi tunatoa ushahidi. Si mahakama imeridhika? Alafu nini tena? Uhuru Kenyatta, heshimu mahakama. Hapana tusi jaji mkuu. Hapana tusi bwana Maraga. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Acha. Alio, uamuzi ni kwa siasa gani? Waliangalia ushahidi wakasema hakuna uchaguzi ulifanyika. Maanake kulikuwa na uchafu mwingi zaidi. Alinyinyi mkuona? Mliona? Kuna Mkenya ambaye hakuona? Tulitoa nguo yote ikabaki uchi. Tulibaki uchi. Hiyo sura mliona ilipendeza? Ilikuwa inapendeza? Bwana Uhuru Kenyatta, leave Kenyans alone. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mko tayari yone kwa mkono? Hadithi ya mwizi na
mwenda wazimu. Nataka kusikia. Mtu mmoja alikuwa na kijazimamu. Alienda mtoni kuoga. Akatoa nguo zake, akaweka akafukunja vizuri akaweka kando ya mto. Akaingia ndani ya mto akaanza kuogelea. Ile kuogelea ndani ya mto mto huko mwizi akaja. Akakuta nguo pale. Akachukua nguo hizo akavaa. Akaanza mbio naye. Jamaa kule naogelea katoka akaanza kufuta hiyo mwizi. Anasema mwizi. Watu walimwona hiyo kafikiri huyu jamaa yuko uchi ni mwenda azimu. Sio? Sisi wana NASA ngawa tuko uchi si waenda azimu. Wale wezi wale Jubilee wezi ndio tunawafuata ambao wamekimbia na nguo zetu. Sawa? Uhuru na Ruto wameiba nguo za NASA. Sasa niite Mheshimiwa ndugu yangu Steven Kalonzo. Raila TV, Agwako TV, Jinga TV, Mundo Chalala, Mundo Chalala, NASA. Leo ni leo. Nasemaye kesho ni mwongo. Tumerudi Mazinde Muliro Garden tukiwa na furaha tele kama wa Kenya. Ingawaji awali tulikuwa na huzuni, wa Kenya walipatikana na huzuni mkubwa baada ya kujitokeza kwa wingi tarehe 8 wakaenda wakapiga kura, lakini wakaiba ama sivyo? Lakini wezi wamenaswa na mahakama kuu, na kwa hivyo bado safari ipo. Zile ahadi tulitoa kwamba mwezi huu wa 9 sasa shule zinafunguliwa, kama sio wizi kwa hao ambao wamenazwa, watoto wote kutoka pre-union mpaka form 4 wangefungua na kwenda bila kulipa karo. Lakini bado ahadi zetu zipo, ama sivyo? Ahadi zipo na tumekuja hapa kuthibitisha kwamba tusichoke. Tumekaribia karibu zaidi. Mimi kama wakili, kama vile ndugu yangu Sini ya Kanzo Rengo, nashangilia na furahia uamuzi wa mahakama ya juu, ambao uamuzi huo umesifika dunia nzima. Hata wamarekani wa juzi waliandika kwa gazeti moja inaitwa New York Times, wakasema look at this African nation. Wao waligundua wezi wa kura za mitandao. Sisi Wamarekani zetu zilifanyiwa ukarabati na Warusi na tukashindwa. Hata dunia nzima itashangilia Kenya, jipigie makofi wao wananchi wa Kenya. Sikuacha Raila awe petitioner peke yake. I was the second petitioner. Wakati mmoja nilikiona ndugu wa ndugu hawa James Orengo, hata Anthony Alwoji mjumbe wenu alikuwa pale batini.
zimeleta ile mavazi yale, wacha mimi niende nijitetee, lakini kaona hakuna haja, au alikuwa wenyewe hatari zaidi. Wakati mwingine ulikuwa tunadhani tutaleta QC, lakini hatutaki. Tumeona Kenya imekomaa, mambo ya Kenya sisi wenyewe au mawakili wa Jubilee waliulizwa swali na mahakama hawakuweza kujibu. Waliulizwa simple question, ama sivyo? Waliulizwa kama wewe unaingia pale vile tuliingia, unapatiwa ballot seat, ama sivyo? Kama wewe unaenda pale unapiga, unataka kupigia rais peke yake, hizi ballot zingine unapeleka wapi? Wakapatikana red handed. Kwa hivyo ukweli umedhihirika, na kwa hivyo mimi leo najivunia kwamba ukifanya haki duniani, ukifanya haki unapata amani ya ajabu. Kutokana na uamuzi wa mahakama kuu, Kenya iko na amani tele. Jipigieni makofi. Chuki na kijana Chiloba, lakini usipofanya haki kwa wananchi wa Kenya, wewe unajifanya adui wa nchi yako. Kwa nini? Ndipo pale nikazungumza wazi, unajua mimi ni mcha Mungu, si ni kweli? Nataka wale ambao walisema niliongea vibaya, angalie kitabu cha Isaya chapter 40, Isaya 40 inasema every valley shall be raised up and every mountain and hill will be made low and the glory of God shall be seen. Na kila mwananchi, and every mankind shall see the glory of God. Wakenya, tumeona uamuzi wa Mungu, hatujaona. Mimi natoka eneo la mlima Kenya. I respect our mountain. It is a high mountain. Those who don't understand what we mean, I mean that Kenyans are now equal. Mimi sikusema niwezaje mimi bila Mount Kenya siwezi kupata maji Sekuru. Tunaelewana? And every valley will be lifted. These are not my words. These are prophetic, it's a prophetic pronouncement. Ya kusema Kenyans are now equal. Wale ambao wanaweka maneno machafu kwa mdomo wa Stephen Kalonzo Musyoka wajue mimi sibaduki. Mimi nitaongea ukweli kwa sababu naelewa. Hatutalala mpaka tuhakikishe that never again will the people of this great nation go to cast their votes. Alafu viparanga vya kompyuta vinatokea kule. Hatutakubali hiyo tena. Kwa hivyo mimi nina imani na zote tuko na imani kwamba ni kama nation, nchi yetu imekuwa reborn, Kenya imezaliwa upya. Kwa hivyo nauliza kila Mkamba, kila Mkikuyu, kila Mjaluo ambaye anajua uchungu wa mwana. Mwana ni mwana. Sa wakati huu tumepata nafasi ya kumaliza ukabila Kenya forever. Kama zote tungefanya haki vile mahakama ya juu imefanya. Every Kenyan who look at every other Kenyan as their brother and as their sister. Wangapo anasema Maraga na mahakama imaliza ukabila Kenya.